Mtazamaji wa 69 Sports kote pale ulipo, na matumaini yangu mzima kweli kweli. Karibu na wakati huu, na kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo siku ya kesho mnyama Simba anaenda kushuka dimbani kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Dodoma Jiji. Lakini taarifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ni kuhusiana na mshambuliaji kiongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Jonathan Soa, ambaye adhabu yake imemalizika ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwalimu Steven Beka amemrejesha Dar es Salaam kutokana na kile ambacho kinasemekana ni utovu wa nidhamu. Ikumbukwe Jonathan Soa pamoja na kiungo wa Simba Arasane Maodo Kante waliweza kupewa adhabu na bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na shirikisho la soka nchini kwetu Tanzania kutokana na madhambi ambayo waliweza kuyafanya katika michezo tofauti tofauti. Lakini pia baada ya kumaliza adhabu zao, Jonathan Soa pamoja na Arasane Kante wapo kule Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kesho wa ligi kuu Tanzania bara. Kutokana na vitendo visivyokuwa vya kiungwana, mwalimu Steven Beka akaona isiwe tabu na kumrejesha Jonathan Soa kurejea jijini Dar es Salaam. Hali hiyo inaendelea kuzua taharuki katika mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa Simba wakimtaka mchezaji huyo Jonathan Soa awe na nidhamu ndani ya kikosi chao hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kikosi hicho cha Simba kina mchezo muhimu wa dabi tarehe 1 ya mwezi wa 3 kule visiwani Zanzibar. Jonathan Soa tayari ameanza makeke yake, kitu ambacho mashabiki wengi wameanza kutokupendezwa, na ilisemekana kabla ya Jonathan Soa kutua ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Young Africans walikuwa wanahitaji huduma yake, lakini walisitisha kutokana na mchezaji huyo kuwa na masuala mazima ya utovu wa nidhamu. Simba wakaona isiwe tabu, wanaweza kwenda naye, na siku hii ya leo kama ilivyoripotiwa katika mitandao mbalimbali kwamba Jonathan Soa amerejeshwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Mwalimu Steven Beka hataki ustaa ndani ya kikosi chake, anataka kila mchezaji aweze kucheza ndani ya dakika 90 na aweze kuonyesha uwezo wake, kwa sababu mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo tunavyoizungumza, Simba wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 22, tofauti na mpinzani wao Young Africans ambaye yeye katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara yupo nafasi ya pili akiwa na alama zake 25. Unaona kabisa tofauti ya alama 3. Simba wanaenda kukutana na Dodoma Jiji ambao wao wenyewe wapo nafasi ya 6 wakiwa wana alama 20. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Mwalimu Steven Beka aliweza kuzungumza siku hii ya leo na kusema kwamba wao kama Simba wamejiandaa vizuri na wanaendeleza ile kampeni yao wakiwa kule jijini Dodoma kuondoka na alama 6. Lakini pia afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali hakuwa mbali na kile ambacho wanakifukuzia kule Dodoma. Mchezo uliopita mnyama Simba aliweza kuvuna alama 3 muhimu mbele ya Tanzania Prisons. Ahmed Ali anazungumza na kutamba kweli kweli kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Twende tukamsikilize na kumtazama afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unadhani mechi ya Tanzania Prison ni ngumu, basi mechi ya Dodoma Jiji ndio ngumu zaidi. Kama unadhani Prison ni bora, basi Dodoma Jiji ni bora zaidi. Na kama unafikiri ushindani tuliopata kutoka kwa Prison ni mkubwa, basi wa Dodoma Jiji utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwanza ukiangalia kwenye upande wa ubora, Prison na Dodoma Dodoma wako bora kuliko Tanzania Prison. Kwa unategemea tunapokuja kwenye kiwanja Dodoma wataonesha ubora waliokuwa nao ambao Prison hawana. Kwa hiyo kesho kutu tarehe 25 tutegemee kukutana na mpinzani bora kwenye upande wa performance. Lakini upinzani ukiangalia kwa miaka hivi kwa msimu huu hasa upinzani anaotoa Dodoma Jiji ni upinzani mkubwa kweli kweli. Sisi wenyewe tunamfunga Dodoma Jiji, lakini tunamfunga kwa tabu kweli kweli. Na nadhani ushindi wetu mara nyingi ni bao 1-0. Na nafikiri ni kama misimu 3 hivi tunashinda bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Hatujawahi kwenda beyond hapo. Sasa hiyo haiji bahati mbaya. Hiyo inakuja kulingana na ubora wa mpinzani aliyokuwa nao. Lakini ushindani vile vile
Dodoma Jiji ni washindani zaidi, lakini kama haitoshi, Dodoma Jiji hapa wapo kwao. Tegemea watapata msaada mkubwa, watapata uungwaji mkubwa wa mkono, watapata watu wengi kidogo, kwa sababu Prison ina watu Dodoma, lakini hawezi kulinganisha na watu ambao wanao Dodoma Jiji. Kwa hiyo walao Dodoma Jiji na wenyewe watakuwa wanajitetea kidogo kwenye upande wa watu, na kila kitu ni chao hapa, kila kitu wako nyumbani kwa 100%, pamoja na ugumu watakaotupa, lakini tutawalazimishia tuchukue alama 6. Hatuko tayari kuona tunadondosha hata alama moja hapa Dodoma. Tunahitaji kupata ushindi, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata ushindi. Wachezaji tumeshawaambia mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye sio mpinzani wa jana, ni mpinzani mpya mwenye ubora wa hali ya juu. Twendeni mkajitoe kwa 100%, twende tukachukue alama 3. Yes, kama hivyo ulivyotoka kumsikiliza na kumtazama namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyojipanga kuelekea katika mchezo huo wa kesho, ambapo Dodoma Jiji wenyewe wanakwambia wamejipanga vizuri na watahakikisha wanabaki na alama zao 3 muhimu katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma. Mnyama Simba mchezo uliopita alishinda mabao 2. Goli la kwanza ambalo liliweza kufungwa na mshambuliaji wao kinara, hapa namzungumzia Suleiman Mwalimu, ambaye kwa hivi sasa anaonekana kufanya vizuri na Mwalimu ameonekana kuvutiwa naye. Tetesi zinasema pengine dirisha kubwa lijalo viongozi wa Simba watahakikisha Suleiman Mwalimu anabaki ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mpaka hivi sasa Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa mkopo ndani ya kikosi hicho cha Simba, ambapo ametokea kule Wydad Casablanca. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kunufaika na Suleiman Mwalimu kwa sababu katika kila mchezo ameonyesha kuwa na muendelezo mzuri, ameonyesha kiwango kilichokuwa bora, akifunga mabao ambayo yanaisaidia timu yake ya Simba kuondoka na alama zote 3 muhimu. Je, kampeni ya Simba kuondoka na alama 6 kule Dodoma itafanikiwa? Tusubiri na kuona, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi na ni mchezo wa kujiandaa. Timu yoyote itakayojiandaa vizuri inaweza kuondoka na alama zote 3 ugenini. Kwa upande wa tani zao wa jadi, hapa nazungumzia Young Africans, ambapo siku ya kesho wenyewe watakuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa KMC wakienda kukutana na JKT Tanzania. Mchezo uliopita Young Africans aliweza kushinda kwa bao 1 kule Namungo. Goli ambalo liweza kupigwa ama liweza kufungwa na mshambuliaji wao Depu ndani ya dakika zote 90, na Namungo waliweza kupoteza mchezo. Young Africans wanaenda kukutana na vinara wa ligi kuu Tanzania bara, hapa nawazungumzia JKT Tanzania, ambao katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wao ndio wapo pale juu, wana alama zao 28. Yanga anaenda kukutana na timu yenye ushindani, timu ambayo imejipanga kweli kweli, lakini ubora wa Young Africans katika michezo ya hivi karibuni umeonekana. Tangu waanze Young Africans wameonekana kuwa bora wakiwa katika pichi, lakini pia JKT Tanzania ya kocha Hemedi Sulemani inaonekana kufanya vizuri kweli kweli. Wanaonekana wachezaji wake wakiutaka mchezo ndani ya dakika zote 90. Je, JKT wanaweza kuvuna alama zote 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani wa Young Africans? Mimi na wewe tusubiri na kuona, kwa sababu dakika 90 ndizo zinaenda kutoa majibu. Je, mnyama Simba anaweza kuondoka na alama zote 3 muhimu kama ambavyo kampeni yake hapo awali walikuwa wanajinasibu kwamba kule Dodoma wanaweza kuondoka na alama 6? Je, kuelekea katika dabi Jonathan Soa anaweza kurejea kama mwalimu Steven Becker? Ikimpendeza tusubiri na kuona, kwa sababu muda ndio unaamua kila kitu. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachali Afrika Mashariki na Kati, lakini nyuma kamera amesimama Sultani Goma, ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli.